Yes, ebwana, sehemu ya kwanza tuliweza kuishia hapa. Baba yake Max pamoja na mama yake Max waliweza kumonya Max kwamba asisubutu kumuoa yule mwanamke kwa sababu wao hawako tayari kwenye familia akaingia kiwete. Hawako tayari kabisa. Hapa Max alijaribu kuwabembeleza kwamba pamoja na kwamba azungumzi lakini kusikia anasikia na kufanya kazi anafanya. Kwa nini mnamkatalia? Ama kwa nini mnanikatalia mimi nimuoe yule mwanamke? Tukija upande huu basi muda ukapita. Basi hapa ikabidi Max aweze kuzungumza na baba yake vizuri. Akaanza kuzungumza na baba yake. Anasema, baba, ninakuomba niweze kumuoa yule mwanamke kwa sababu tunapendana sisi. Wala hatuwezi kuachana. Aliweza kumbembeleza sana hapa baba yake ambaye anaitwa Lau, lakini Lau alikuwa na msimamo wake ule ule. Max anabembeleza anasema, baba, nielewe basi. Baba anasema, mwanangu, siwezi kuzungumza chochote kile juu ya wewe kumuoa huyo mwanamke na siko tayari. Lakini hapa Max anasema, sisi tunapendana sana na hatuko tayari kutengana. Hapa baba anasema, sawa, kama mko tayari kuoana ninyie kaoaneni huko, ila mimi siruhusu mwanamke ambaye azungumzi aje hapa. Max anasema, unasemaje baba? Kwa hiyo hauko tayari kabisa? Lau anasema, hata kama ni mjamzito mimi hayanihusu. Mimi ninachotaka kampuni yangu iende sawa na wewe mwanangu, uoe mwanamke ambaye anaweza kuzungumza. Sitaji kuoa mwanamke ambaye ametokea kwenye familia ya kimaskini alafu hata kuzungumza hawezi. Siwezi na siko tayari kabisa mwanangu. Wala hiyo harusi haiko tayari kufungika. Siko tayari kabisa. Tena naomba nisikilize. Ukisubutu tena kuendelea kunipa hizo habari, nitakufukuza hapa na hautokuwa mtoto wangu. Sijui kama unanielewa. Tambua kabisa kwamba baba yako niko tayari kufanya chochote kile ili kampuni iende. Sasa wewe leo unakuja miaka yote unataka kuipromosha kampuni. Unataka kuniletea nani wewe? Tuwe na wajukuu ambao ni viziwi. Sasa ikabidi Max aende kazungumze na mama yake ambaye ni Beatrice. Hapo mama yake anasema, ni kweli baba yako anachokizungumza yuko sahihi. Wewe hapo inatakiwa umsikilize kila kitu. Hapa Max anasema, siwezi kumsikiliza kila kitu. Kwa nini mnanifanyia hivi? Mimi nampenda na tunapendana sana mimi na Angel. Sio kama mnanielewa mama. Naomba unielewe kwamba mimi Angel nimemweka moyoni na yeye ameniweka moyoni. Hatuwezi kuachana. Kwa hiyo mimi nataka kuzungumze na baba. Mama anasema, siwezi kuzungumza mimi na baba yako. Tena ukija kuniambia nitakuja kupiga hata vibao. Sio kama unanielewa. Mimi siwezi kuzungumza na baba yako kuhusu kwamba wewe eti muoe yule. Na mimi siko tayari mwanangu ukamoa yule. Hapa Max anasema, siwezi. Lakini mama akasema, hivi kwa nini huyo mwanamke unamlilia kisa na mtoto wako? Nenda katoe mtoto yule. Mtoto kiwezekana muoe. Max anasema, mimi niweze kumuoa mtoto wangu ambaye yuko tumboni kiumbe ambacho hakina dhambi yoyote ile? Nimuoe? Siwezi. Mama anasema, mimi pia siwezi kwenda kuzungumza na baba yako. Kama huwezi kwenda kumuoa huyo mtoto, kumtoa huyo mtoto, basi endelea kukaa hivyo hivyo. Mimi siko tayari kwenda kuzungumza na baba yako eti wewe umuoe. Max anasema, sawa mama, lakini ninakuomba, siwezi kufanya chochote kile kibaya juu ya mke wangu. Nenda kazungumze na baba tafadhali. Mimi ni mimi je, wewe wangesema unitoa, ungeweza kunitoa? Na mimi vile vile siwezi kumtoa mtoto wangu ambaye yuko tumboni. Tafadhali mama, nenda kazungumze na baba japo hata kidogo. Mama anasema, siwezi nikazungumze naye. Kitu gani? Tambua kabisa kwamba wewe, baba ameshazungumza kwamba inatakiwa wewe ukiwa meneja umuoe mwanamke ambaye anatokea kwa familia ya kitajiri ili kampuni yetu iendelee kukua. Sasa wewe unamuoa maskini, tutaendelea kudidimiza kampuni mwanangu. Mimi naondoka zangu, elewa hivyo. Samahani lakini kana nimekukosea mwanangu. Mama kaondoka hivyo. Max anashangaa. Mama ameshindwa kuzungumza naye. Baba ameshindwa kuzungumza naye. Sasa atazungumza na nani? Kichwa kimewaka moto. Anajiuliza anasema, kweli niende nikatoe mimba ya mke wangu na yule ni mtoto wangu? Wamemkalisha Lau hapa. Hawa ni wafanyakazi wenzake ambao ni wasaidizi. Hapa huyu hapa anaitwa Kennedy. Kennedy yuko na Ken. Huyu Kennedy anamwambia, inatakiwa kweli usimsikilize sana baba yako. Sasa hapa Ken anasema, unazungumza nini wewe? Yaani asimsikilize baba yake? Hivi una akili kweli? Aenda kaoe mwanamke ambaye azungumzi. Wao wafikia kija kwa kampuni, ile kampuni inaweza likafilisika. Max anasema, sikiliza Ken. Ken, wewe una matatizo. Ken, kwa nini unanifanyia hivi? Tambua kabisa kwamba wewe biashara haikuhusu. Mimi kuoa mwanamke ambaye aongei. Ken anasema, sawa, biashara ni husu, lakini tambua kabisa kwamba baba yako anachokizungumza
kipo ukweli. Unaweza kutafuta mapenzi mengine, sio lazima ulazimishe mapenzi ambayo hayako. Kennedy anasema haiwezekani, lakini hapa Kenny anazidi ukandia, anasema hebu sikiliza vizuri, hii kampuni inaweza kafilisika kwa sababu ukioa mwanamke ambaye anatokea kwa familia ya kimaskini, unaweza kukuta kampuni inateketea. Sawa, Max amemjia juu Kenny. Kennedy anasema samahani kidogo boss, unajua tatizo la Kenny, anajifanya mwelewa sana, anazungumza vitu ambavyo hana uhakika navyo. Mimi na uhakika kwamba wewe mwanamke mkidumu naye uenda kampuni ikaenda vizuri. So eti Kenny anamwambia mambo gani hayo? Achana nayo mambo. Basi uwezi amini huko kikao kilifanyika baadhi ya viongozi wa kampuni, lakini Kenny alikuwa anamkandia mshikaji hapa kwamba amwache umanzi kwa sababu kampuni uende kaenda vibaya. Sasa hapa Max amefika nakuta mke wake anatoa machozi. Anamuuliza, nini shida Angel? Angel, zungumza na mimi, kuna shida gani? Angel, zungumza na mimi, kuna nini ambacho kimekutokea mpaka unalia? Shida nini? Basi kwa sababu mwanamke huyo akaandika akasema babako amekuja hapa na amesema hivi, kila kitu nikiache na wewe na siwezi kuolewa na wewe. Babako amekuja uniambia siwezi kuolewa na wewe. Ni kweli? Baba amezungumza hivi. Angel anasema ndio. Babangu mimi amesema nikuache, yani amesema siwezi kuoa. Kwa nini anakuja kuzungumza hivi na amesema atakuoa? Haiwezekani. Mshikaji hapa anapewa taarifa kwamba babako amekuja hapa amesema kwamba wewe uwezo kanioa mimi na ndoa haitoweza kukamilika kwa sababu mimi siongei. Anasema ameniambia hivi anipendi na habari mbaya kwamba hataki kabisa mimi na wewe tuwe kwenye mahusiano. Max ikabidi ambembelezi hapa akasema samahani sana mpenzi wangu, natambua kwamba baba amekosea, lakini si mimi nimekosea, yule ni baba yangu tu mzazi, natambua mambo atakaa sawa sio muda. Tafadhali naomba nielewe kwamba mimi niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya mapenzi yetu, sawa? Sijui kama wewe uko tayari. Basi hapa akamwandikia akasema kwa mimi niko tayari, sitoweza kukusahau, lakini baba yako nina uhakika kabisa kwamba anipendi na hii kitu nimeimprove kwamba baba yako hanitaki. Max anamwambia ni kweli baba hakutaki, lakini mimi nakupenda. Maswala mahusiano hayaingiliani kwamba baba hajakupenda wewe eti na mimi nisikupende. Hapana, mimi nakupenda sana wewe, tena wewe ni mpenzi wangu ambaye nimekuweka moyoni, sitoweza kukuacha kamwe. Sikiliza Angel, nakupenda sana, mimi na wewe tutakufa tutazikana, sawa? Mmoja wetu atamzika mwenzake, nakupenda mno. Wakakumbatiana. Hapa huzuni kwa Angel. Angel bwana, familia ya kina Max hakuna ambaye anampenda kwa sababu yeye haongei, wamemtenga kabisa, hawamtaki, wanamnyanyapaa. Basi akamkumbatia Max. Sasa baba akiwa anaangalia hapa mpira, akaja mtoto wake Max amjia juu, amwambia baba, unawezaje ukaenda kuzungumza na mpenzi wangu vile eti mimba atoe alafu eti hamtaki kabisa? Baba, tambua kabisa kwamba mimi na wewe ni mtu na baba. Sasa ukianza kuniingilia kwenye mambo ambayo hayakupaswa kuingilia, wewe ni baba, haitakiwi uingilie mapenzi yangu. Akamnasa kibao, unazungumza nini? Nakuuliza, anataka azungumze tena kibao kingine. Anataka azungumze kibao lakini akadaku. Baba hapa anazungumza, anasema unashika mkono wangu, mtoto wangu, una ruksa gani ya kushika mkono wangu? Mimi ni baba, lazima nikuadhibu unapokosea, sawa? Tena siku nyingine ukijaribu kunikataza nisikuchape. Sasa unaweza kaondoka hapa, unaweza kawa sio mtoto wangu tena. Nakupa onyo, tambua kabisa mimi ni baba, alafu baba wa familia ambayo inataka iwe familia bora. Sihitaji mtoto kapotea. Sio kama mnanielewa. Huyo mwanamke kamwe hautomuoa. Lao akasepa hivyo. Amempa onyo mtoto wake. Max anashangaa, babangu ameweza kuzungumza hivi kweli? Au ni babangu wa kambo? Basi muda ukapita kidogo kwenye kampuni huko. Leo tena Kennedy anajaribu kumwambia kwa yote yanayotokea, ujaribu kuyaenda tu kwa sababu siku ikifahamika kwamba umemwacha yule mwanamke itakuwa mbaya kwako. Kenny anasema, unasema kwamba asimwache yule mwanamke? Mwanamke ndo anayesababisha mshikaji hapa kampuni na vuruga. Muona kabisa mahusiano yake na huyo Angel yamekuwa yanatuletea sisi shida hapa kwenye kampuni. Kampuni angalia sasa, haisongi mbele, imeganda tu kwa sababu ya mtu mmoja tu, hata sababu ya boss manager. Tambua kabisa manager, kitu ambacho unakifanya sio kizuri. Huyo mwanamke achana naye, ikiwezekana tafuta mwanamke mwingine, au unashindwa kutafuta mwanamke mwingine tukutafutie sisi wanaume ambao tunajua kuchagua. Kennedy anamwambia, unazungumza nini Kenny? Kenny anasema, Kennedy, tambua kabisa kwamba hii kampuni inaenda kuporomoka kwa sababu mtoto wa bosi ameingia kwenye mahusiano ambayo sio kabisa. Jambo ambalo nalizungumza hapo sihitaji rudie tena, na kama utarudia tena mimi nakufukuza hapo.
tambua kabisa kwamba mimi ndiye ninayemiliki hapa kampuni, na mimi hii kampuni ninasimamia ni ya babangu, si kampuni sijui ya nani. Hii kampuni ya babangu inadorora kwa sababu ya utendaji kazi ni mbovu. Si kwamba mimi eti kwa sababu nimeingia kwenye mahusiano nina mawazo kwamba ndo naleta hapa ofisini. Sio kama mnanielewa Ken. Anazungumza na Ken. Ken anacheka kwa dharau. Anasema, "Blaza, tambua kabisa kwamba mimi na uelewa mkubwa. Natumia sana akili. Wewe unashindwa kutumia akili." Eh, Max anasema, "Situmia akili." Kidogo wameleteana utofauti. Hapa Ken anasema kwamba mshikaji atumie akili, na ikiwezekana kabisa huyo mwanamke aachane naye kwa sababu atakuja kudororesha hiyo ofisi. Anasema, "Max, tumia akili. Mara nyingi mwanaume anatakiwa tumia akili." Sasa Max anasema, "Mimi situmia akili. Aya, ondoka hapa. Toka kwenye ofisi yangu. Kama mimi situmia akili, toka." Kennedy, unamwona Kennedy anachokizungumza? Anazungumza kwamba mimi situmia akili. Hivi ni kweli? Hapa Kennedy anajaribu kumtuliza mshikaji hapa. Anamwambia, "Hebu sikiliza. Huyu hapa amezungumza tu mambo ambayo hayapo. Tambua kabisa kwamba kuna watu wako kwa ajili ya kuharibu mapenzi, lakini natambua kabisa mapenzi hayo ipo siku atakuja kudumu, na wazazi wako atakuja kukuelewa kwamba huyo mwanamke ni mwanamke mzuri." Sio kama mnanielewa Max. Usijuka mwache huyo mwanamke. Inaonekana kabisa mwanamke anakupenda na ana ujauzito wako amekubebea. Kwa hiyo tafadhali usijuka wasikiliza watu wengine. Basi hapa Kennedy aliweza kumpa moyo mshikaji hapa. Akampigisha story mbili tatu. Basi Max akamuelewa. Muda ukapita kidogo, tunarejea huku nyumbani. Huyu hapa anaitwa Sara, ni mfanyakazi wa nyumba ya kina Max hapa. Anafika. Sara anaenda kwa mama na mamkia, "Shikamoo mama." Basi mama anaambiwa kwamba chakula tayari. Mama anasema, "Naomba ukanitie mwanangu." Basi hapa Sara anamwambia, "Mwanao yuko huko chumbani, hawezi hata kula tena. Amegoma kabisa. Amesema yeye yuko tayari kula." Basi hapa mama anasema, "Sawa, kama amegoma mimi nitaenda kuzungumza naye." Sawa. Sio na shaka yoyote ile. Basi hapa Sara anamwambia, "Sawa mama, kama kuna tatizo lingine unaweza kaniambia tu." Mama anasema, "Haya, nimekuelewa. Naomba uniache kwanza mara moja. Ah, nikitoka kuzungumza na mwanangu ndo nitakula chakula hicho funikia." Hapa Sara akamwambia, "Sawa mama, nimekuelewa." Akaondoka zake. Sasa mama ikabidi aingie chumbani kwa Max akamwambia, "Mwanangu, nimekuja kuzungumza na wewe hapa. Kwa nini hutaki kula? Hautaki kula kwa sababu ya wewe mwanamke. Nazungumza na wewe. Mbona nazungumza uko kimya? Max, tambua mimi mama yako, zungumza na mimi basi." Mama anajaribu kuzungumza na mwanae, lakini mtoto wake hataki kuzungumza chochote kile. Amemkalia kimya tu. Hapo mama anamwambia, "Mwanangu, tambua kabisa kwamba nazungumza na wewe. Kwa nini hutaki kula? Lakini hata kama hivyo, nimetumwa na baba yako kwanza nizungumze na wewe kuhusu na umeneja. Amesema hivi, kama mtoto wangu atagoma kile ambacho namwambia, basi mimi niko tayari kumtafuta meneja mwingine, yeye akawe mshiriki tu wa kawaida. Sijui kama uko tayari na hilo mwanangu, sababu ya mwanamke tu." Bwana, ngoma ya pili inaishia hapa. Tukutane ngoma ya tatu. Je, Lau aliweza kumfukuza mwanawe Maxi kwenye umeneja? Tambua kabisa kwamba Lau anamiliki kampuni kubwa sana ambayo mtoto wake huyu ndio meneja. Sasa baada ya kupishana na baba yake, Lau akamtuma mke wake Beatrice aenda kazungumze na mtoto wao kwamba asipokubaliana na wao basi watamfukuza kabisa. Ngoma inaishia hapa. Tukutane ngoma ya tatu, nini ambacho kilitokea.